Yo, sigingi arga hapa wakilisha DCT, wakilisha kikosi, wakilisha jamii. Isa dindo mtana pana ngajo ndani ya kubasu. Ah, soma vizuri kwenye scripture ali mention. Kama una leo bana bas ngoja kesho, usikue na depression. Maisha yangu fast ilianza ka joke, si rahisi kuzaliwa country iko so bro. Yo, and of course Kubash in the hood comes to you, yani kutoka Dandora. I'll see you this Saturday on KTN home from 1:30 PM. I'll see you, hey! Dandora, L-O-V-E, ndani ya Kubash City. Dandora, L-O-V-E, ndani ya Kubash City. We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.